Shikamoo kaka. Marahaba jambo. Salamu kaka. Nasara nimemkuta. Hayupo. Asante, mimi nakwenda. Nini? Nani? Unasemaje? Sala ipo mundani? Hamna sala mundani. Odi. Karibu. Shikamoo. Marahaba jambo. Jambo. Hapo wenzako wote waliokuja hapa wanaulizia sala tu. Ah, wewe niambie umekuja na lipi jipya? Ile sala ni mwanafunzi. Watakuja hapa polisi, itakuja kukutokea tatizo. Sasa umesikia? Wewe umetumwa? Wewe umetumwa? Sala ukimwona unamjua. Sasa nakwambia hivi, Sala kama yeye mwanafunzi, mimi mwalimu, hapa Sala hayupo. Sawa eh? Nenda uko tena usiuje tena hapa. Karibu hivi yangu imani. Karibu eh. Sana baby. Tanto ya uji hapa kitu hapa. Sawa. Baby baby sije kwa mwanzo kwa kuzia sana. Baby baby. Asaje jirani. Jirani jirani. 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 Sasa jirani gani boko machungu ya dishani bwana ndugu yangu? Hamna bwana jirani. Ah jirani jirani. Ah unaambia kitu kisa kitu gani? Unajua sasa nilikuwa na ngapo dishani unajua kuna kufa. Sasa nikajua kitu kimoja. Nina vitu vyangu ndio nataka nifanye. Ongea kichokuleta hapa haraka. Kwani ushaanza tayari jirani? Nini? Ushaanza. Ndio nataka nianze. Wewe kitu gani kwanza kichokuleta hapa unanichanganya mimi? Unajua jirani mimi mchezo gani unaona? Mchezo gani? Sio ndio bwana wanafunzi huyo. Yule ndio wanafunzi jirani. Mimi nimeona watu wanavyokuwa wanajiongea jiongea huko ndani anajiongea jiongea. Tena mumpokea kwa shangwe hapo utafika kama analiwa pilau huko ndani. Unajua yule ni mwanafunzi. Alafu yule mtoto wa serikali, ujue punguza ujue jaki. Nisikize kitu kimoja. Wewe kumbe ndio unatuma vidigidigi vinakuja kama ngonga ngonga mtu fulani yupo. Ngonga mtu fulani yupo kumbe ndio unatuma eh. Sasa nakwambia hivi kama wale umewatuma wale wameshindwa na mwenyewe utashindwa. Unajua dalili ya kufa unakuwa na kukuruka. Kwa mimi nakufa hapa. Mimi sema ni shangwe. Ah mimi nataka kufa. Ah. Sasa nakwambia hivi yule kama mwanafunzi mimi ndani mnazama daftari. Peni na penseli. Ah. Ndo kaja kuchukua. Sawa. Sasa nakwambia kwanza usubiri. Yake mbu wewe yake. Unajua kuna kufunga mega 350 ndani. Sasa wewe. Ah. Unajua bai zako nazijua sana. Nimezipata sana bai zako. Nachafua mtaa mzima watoto za watu. Bai sasa hizi. Usijaje kupata salamu hapa. Namtaka dadangu niondoke naye. Dadako mndani nje. Huyu mwanafunzi. Mtafungwa vijana. Unajua eh? Na viatu vyake hivi hapa. Na viatu. Na viatu hivi ndio. Eh, haya.